Naam, naam. Ndugu mtazamaji, karibu tena hapa Peel Plan Clinic na leo uko nami wa Ydon Doctor. Siku ya leo ningependa kuelezea tatizo la utapiamlo. Tatizo hili la utapiamlo linasumbua sana jamii yetu leo hii. Twende kuangazia basi chanzo cha tatizo hili la utapiamlo. Chanzo kikubwa kabisa cha tatizo hili la utapiamlo linasababishwa na ukosefu wa virutubishi katika vyakula tunavyokula kila siku. Jamii zetu leo hii zinapata vyakula ambavyo havina virutubishi vya kutosha, na hususan jamii maskini. Wewe unaitazama hapa, kama basi unaguswa na sababu hii ya ukosefu wa virutubishi katika vyakula kwa jamii hizi maskini, basi tuweze kuwasaidia jamii hizi waweze kupata vyakula vyenye virutubishi na kuimarisha afya zetu za kila siku. Mfano mtoto hapa, hebu njoo. Mmeona? Huu ni mfano wa mtoto ambaye amepata utapiamlo. Sasa basi, wewe unaitazama hapa, kama una uwezo, basi tuwasaidie jamii hii ya watu ambao wana tatizo hili la utapiamlo kwa kuwapa vyakula vyenye virutubishi. Jamii zetu za Kitanzania hususan, kuna jamii nyingi sana maskini ambazo zinaishi maeneo maskini kama vijijini, na wengine hata sio vijijini, hapa hapa mjini, lakini wanapata tatizo hili kutokana na uhafifu wa virutubishi. Sawa. Shika mtoto. Hii ni 200 na vipi? Hai. Naam, naam. Naam. Sasa basi, si chanzo kikubwa tu pekee ni hii ya virutubishi inayopelekea kupata ili tatizo la utapiamlo. Sababu nyingine inayopelekea tatizo hili la utapiamlo ni ulaji wa virutubishi kupita kiasi. Kuna watu wengine leo hii wanakula vyakula ambavyo vina virutubishi vingi zaidi, jambo ambalo si sahihi. Pia hili linaweza kupelekea tatizo hili la utapiamlo. Na kuna watu wengi sana ambao wanapata tatizo hili la utapiamlo. Na mtoto sio huyu ambaye tunamuona tu hapo, kuna wengine wengi sana. Kuna kijana mwingine pale, mtoto mzuri tu kabisa, lakini amepata tatizo hili la utapiamlo. Hebu njoo kijana. Njoo, njoo. Tuhurumie basi jamii hizi, tuweze kuwasaidia jamii kama hizi waweze kupata tiba ya tatizo hili la utapiamlo kwa kuwapa vyakula bora kabisa. Hili linatokana na kula vyakula visivyokuwa bora ama virutubishi vilivyopita kiasi. Pole sana. Na wewe ngoja nikupe. Hii hapa. Shika. Utanua vipi? Naam, naam. Na wakina mama basi, tuhakikishe tunanyonyesha vizuri. Sasa hapa kwenye kunyonyesha kuna utata kidogo. Kuna baadhi ya wakina mama wananyonyesha watu ambao hawastahili kabisa. Ninaozungumzia hapa ambao wanastahili kunyonyeshwa ni watoto wadogo kabisa ambao wanahitaji kunyonyeshwa pamoja na kupata mlo wa kutosha. Unakuta baadhi ya wakina mama ananyonyesha mtu jitu zima na midevu yake kabisa, jambo ambalo si sahihi. Unatakiwa kunyonyesha mtoto mdogo na miezi 6 mpaka miaka 2 uhakikishe pia ananyonyeshwa. Na mbali na kunyonyesha, pia anapewa vyakula vyenye virutubishi. Basi kwa staili hii itasaidia sana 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 kuboresha afya zetu na kuepukana na janga hili la utapiamlo. Asante.